Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka pa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Tanzania kuwa sehemu ya vikundi vipya vya Umoja wa Mataifa vya kuchukua hatua haraka za ulinzi wa amani na raia nchini DR Congo. Mkimbizi kutoka Syria apata furaha ndani ya moyo wake kila uchao kwa ushauri na saa utoa kwa wakimbizi wenzake. Kulikoni? Na leo basi mashinani tunasalia na swala la kujitolea na tunakwenda nchini Cameroon. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya Desemba 7 mwaka 2020 na mimi ni Asumta Masoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni washirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Wakati Tanzania ikijiandaa kupeleka kikosi chake katika vikundi vipya vitakavyokuwa na uwezo wa kuchukua hatua haraka zaidi kukabiliana na vitisho na hatimaye kuimarisha ulinzi wa raia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au DRC chini ya bendera ya Umoja wa Mataifa, mkuu wa mafunzo na utendaji wa kivita wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ amezungumzia kile ambacho watafanya ili utendaji wao uendane zaidi na mazingira. Tupate maelezo zaidi kutoka kwa Luteni Isa Mwakalambo, afisa habari wa kikosi cha 7 cha Tanzania kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani kwa DR Congo, MONUSCO. Ziara ya Meja Jenerali Alfred Kapinga hapa Beni jimboni Kivu Kaskazini ya kufuatilia utekelezaji wa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kuleta vikundi vipya vya ulinzi wa amani lilimpatia fursa ya kuwa na mazungumzo na kamanda FIB Brigadier Jenerali Jacob Diakop kutoka Afrika Kusini, hali kadhalika walinda amani kutoka Tanzania. Na ndipo akaulizwa mabadiliko ya vikosi. Mabadiliko yaliyofanyika ni kupunguza baadhi ya askari kutoka vikosi vya awali na kuleta askari wapya na vikundi vipya, vikiwemo vikundi ambavyo vinaweza kufanya kazi kwa haraka zaidi, yani quick reaction forces. Na hivyo vimeunda vikundi vitatu. Tanzania imeteuliwa mojawapo ya nchi ambazo zinaunda hizo quick reaction forces na vikundi vinginevyo. Na yeye baada ya kufanya ziara hiyo ni kipi anaondoka nacho kwa lengo la kuboresha utendaji? Jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania lilipata mafunzo katika nyanja mbalimbali ikiwemo ardhini, angani na majini. Vile vile katika hali zote za misitu, majangwa na maeneo yote. Kwa jeshi letu na ulinzi kufanya kazi katika mazingira mbalimbali. Lakini vile vile jeshi letu napo katika limepewa mission maalum kama kuja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, basi jeshi linafanya mafunzo maalum kulingana na mazingira ya kule linavyokwenda. Kwa mfano, sasa hivi tumefika hapa Kongo, tumeangalia mazingira, tumeona vitu gani ambavyo tunataka tuiongeze kama mafunzo kulingana na hali iliyopo. Hiyo ndio mission specific training. Zaidi ya yote, ana kipi cha kujivunia kutoka kwa vijana wake ambao yeye ndiye mwalimu wao? Kama nimejivunia vikosi vyangu vinafanya kazi vizuri na nchi ya Tanzania inafanya kazi vizuri, na kubwa zaidi tunaona kwamba usalama wa raia wa Kongo uko vizuri na ambavyo tutaleta usalama kwa nchi zote za nchi za maziwa makuu. Katika ziara hiyo aliambatana na mwambato wa kijeshi katika ofisi ya mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa nchini Marekani, Kanari George Itang'are, ambaye yeye anazungumzia msingi wa Tanzania kushiriki ulinzi wa amani. Tanzania mtangazaji, kama unaweza kukumbuka, tumekuwa tukishiriki katika shughuli za ukombozi wa nchi kusini mwa Afrika kwa siku nyingi, na vivile tumeshiriki katika operations nyingi sana nje ya nchi. Tutakumbuka Ushelisheli, tutakumbuka Msumbiji na Komoro. Yote hiyo inaonyesha mchango wa Tanzania katika kudumisha amani duniani. Kwa hiyo kushiriki katika ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa ni sisi kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa ni jukumu la kikatiba, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya mambo ya nje ya Tanzania. Vikundi vipya vinavyotarajiwa kuwasili ni pamoja na TIU Tactical Intelligent Unit kikijumuisha Tanzania na Afrika ya Kusini, vingine ni JITA kutoka Tanzania pamoja na Quick Reaction Force ambacho hiki ni kutoka Tanzania na Kenya, na nchi kati Marawi na Afrika ya Kusini huenda nchi moja hapo ikatoa ama ikachangia katika kikundi hicho. Kutoka hapa jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Ruteni Isa Mwakalambo, afisa habari Tanzbat 7.
kutana na mkimbizi kutoka Syria ambaye sasa anaishi kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani ya Atma iliyoko karibu na mpaka wa Syria na Uturuki. Pamoja na madhila yote anayopitia, anapata faraja anapoweza kujitolea kila siku na kubadili maisha japo ya mkimbizi mmoja mmoja kwa ushauri na saha anaotoa kwa maelfu ya wakimbizi kambini hapo. Jason Nyakundi ameandaa taarifa ifuatayo. Kaskazini mwa Syria katika jimbo la Idlib, kambi kubwa ya wakimbizi wa ndani ya Atma inayopatiwa msaada na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa imefurika maelfu ya wanawake, wanaume na watoto waliokimbia vita, na miongoni mwao ni Mahasini Katab, mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Mahasini mwenye umri wa miaka 31, kazi yake kubwa ni kutoa ushauri na saha kwa wakimbizi wa ndani kambini hapo, na anaishi na watoto wake na mumewe mwenye ulemavu. Yeye na familia yake walitawanywa na machafuko tangu mwaka 2012 kutoka mjini Kafuru Zaita, jimbo la Hama. Anasema, kila siku naamka nikiwa na matumaini ya kuleta mabadiliko. Mabadiliko katika maisha ya mtu mwenye uhitaji. Familia yangu na watoto wangu ni kila kitu kwangu, lakini kazi yangu inanitosheleza na kunipa furaha. Kila uchao Mahsin anatoka na kwenda kuzitembelea familia za wakimbizi kambini hapo na kuzungumza nazo kuhusu shinikizo na msongo wanaoupata, na kisha anawasaidia kwa ushauri na saha kuanzia wazazi na hata watoto waliopoteza wazazi wao vitani. Ninapokutana na watu nasikiliza hadithi zao na kuhisi machungu yao. Najaribu kuwapunguzia shinikizo na msongo wanaohisi. Kwa kufanya hivyo, Mahsina anasema anatoa faraja japo kidogo na kuwapunguzia machungu wakimbizi hao ambao maisha yao yamesambaratishwa na vita. Kana alharb kteer ta'sir mudammir ala an-nas. Vita hivi vimekuwa na athari mbaya sana kwa watu. Wote tunahitaji msaada wa kisaikolojia. Licha ya rasilimali zetu ndogo, ni wajibu wetu kutoa msaada. Tunaishi ili kuleta tabasamu, kufuta machozi, kupunguza machungu na kuchagiza matumaini. Umoja wa Mataifa unasema vita vya Syria ambavyo vimedumu miaka 10 sasa vimewaacha mamilioni ya watu wakihitaji msaada muhimu wa kisaikolojia mbali na misaada mingine ya kibinadamu. Na punde basi ni mashinani tuangana naye Elodie Chetu kutoka Cameroon, ambaye ni mfanyakazi wa kujitolea kwenye shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP. Usibanduke. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN, alikadhalika televisheni washirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org /sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video na ukapakua na ukatumia. Mimi ni Asumta Masoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo, siku ya Jumatatu Desemba 7. Shirika lisilo la kiserikali la Camfed nchini Tanzania linaendeleza harakati za kutetea haki za watoto hususan wa kike kwa kuwaondoa kwenye ajira za utotoni na kusaidia kurejesha shuleni. John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM ya Morogoro nchini Tanzania amewahoji wadau wa shirika hilo. Kwanza basi ni za moyoni Selemani, mratibu wa miradi ya Camfed halmashauri ya wilaya ya Kilosa na Gairo. Miradi yetu imejikita sana katika kumsaidia mtoto wa kike katika elimu yake, lakini pia hatuishii katika elimu. Vile vile kwa mtoto wa kike ambaye ameshamaliza shule, tunamuendeleza kwa vyuo vya ufundi, lakini pia wengine tunapeleka vyuo vya kati, yani certificate na diploma. Lakini pia wale ambao hawana sifa za kwenda vyuo, tunawapa miradi ambayo inaweza wakafanya biashara zao wenyewe kwenye kata zao. Hii yote ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike hawezi kuishi kuwa tegemezi katika mazingira ya sasa. Asha ni mnufaikaji wa mradi huu na sasa amekuwa mwelimishaji anayewasaidia wengine kama yeye, ambavyo kutokana na sababu mbalimbali wamejikuta wakiishi katika mazingira magumu. Asha anasema, na mimi kama msichana nimepitia huko kwa sababu baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari baba alipata matatizo, alimpelekea kuugua kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikanibidi niwe nitafute kazi
yani nikaajiriwa. Mwalimu Elisifa Nasari ni mwalimu katika sekondari ya Kimamba na pia ndiye mlezi wa wanafunzi wanufaika wa mradi wa Kamfidi. Anasema wengi kama Asha wamenufaika, lakini uhitaji bado ni mkubwa. Ni wengi ambao wana shida, wengi sana ambao wana shida na wana uhitaji. Ingewezekana tungeongezewa hata namba ya watoto ambao wanapata msaada. Tumaini Geugeu ni afisa ustawi wa jamii wilaya ya Kilosa. Anaeleza namna wanavyoshirikiana na mashirika kama haya yasiyo ya kiserikali pamoja na jamii. Sisi kama serikali, kitu kikubwa ambacho tunakifanya cha kwanza ni kuzunguka kwenye maeneo ama mitaa kutoa elimu kwa wazazi, vijana na jamii kiujumla, ambayo inatusaidia nini? Inasaidia hata mtu wa kawaida anavyomuona mtoto yule ambaye mbeba zile biashara ndogo ndogo baada wakati wa shule kututafuta na kutupa taarifa moja kwa moja. Na umewadia wakati wa mashinani, tuungane na Elodia Chetu, huyu raia wa Kamerun ambaye ni mfanyakazi wa kujitolea wa WFP nchini humo. I am Elodia Chetu. I'm 28. Jina langu ni Elodia Chetu, nina umri wa miaka 28 na ni mzaliwa wa Cameroon. Mimi ni mfanyakazi wa kujitolea wa kitaifa na ninafanya kazi na shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP. Mimi ni msaidizi wa mipango mashinani katika ofisi ya Bertu nchini Cameroon. Tunafanya kazi mashinani na wakimbizi kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwa hiyo shughuli zetu ni tofauti na mtambuka. Tunashiriki katika usambazaji wa chakula, pia tuna shughuli za kuingilia kati na kujengea mnepo wa jamii za wakimbizi na wenyeji. Tunashughulika pia na masuala ya lishe. Na mimi nimejikita na hili kwa ajili ya kuzuia utapiamlo miongoni mwa watoto wenye umri wa kati ya miezi 6 hadi miaka 5. Pia kuzuia na kutibu utapiamlo miongoni mwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na kuwawezesha kiuchumi watu hawa. Kazi yangu inagusa sana kwa sababu nafanya kazi yangu kutoka moyoni. Shukrani sana Elodia Chetu kwa ujumbe huo murua kabisa, na kila laheri katika majukumu yako ya kila siku. Nami basi napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine mbalimbali. Lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org mkwaju.sw kwa taarifa mbalimbali, na kisha subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa hiyo ni haba utalifanikisha habari za UN siku ya leo. Mimi ni Asumta Masoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.